na jumuiya mbili. Jumuiya ya Akhlaqu al-Islam ama JAI kifupi chake. Lakini pia tujue kwamba balozi tuliokuwa naye kwa kweli anafanya kazi kubwa na hadharau jambo. Sidhani kama kuna sehemu katika wilaya hii imekosa kisima cha maji kwa kazi ambayo anaoifanya. Lakini pia watu ni mashuhuda. Mimi mwenyewe ni shuhuda katika taasisi ya Almari. Kuna mambo makubwa ameyafanya. Lakini pia hata JAI ni mashuhuda, kuna mambo makubwa ameyafanya. Lakini pia taifa ni mashahidi, kuna mambo makubwa ameyafanya. Lakini pia baraza kuu la Waislamu Tanzania mapata, pia kuna mambo makubwa akafanya. Habari jumuiya. Yaani leo hapa zinagaliwa tende kilo 9,000. Tunakuombea dua Mwenyezi Mungu akuweke na azidishe zaidi jitihada hizo wanazofanya. Nimepata heshima kubwa sana kupewa kuwa mgeni rasmi katika tukio lenye natija kuu mbili. Natija ya kwanza ambayo imesimamiwa na dada yangu Mariam ni swala la hijabu day. Kuhamasisha, kuwakumbusha kila mwanadamu anatakiwa kuwa na stara, na sio Muislamu tu. Kwa sababu asiyekuwa Muislamu asipokuwa na stara atamtamanisha yule ambaye anayekuwa ni Muislamu. Mwanadamu ninayemzungumza mimi ndiye aliyezungumzwa na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu huyu ni yule ambaye halali isipokuwa anawaza usingizi wa mtoto yatima aliyekosa godoro, aliyekosa blanketi na aliyekosa chochote kile ambacho uko nacho wewe. Mwanadamu huyu ni yule anayewaza lishe ya watu wa kaya maskini, lishe ya watoto yatima, lishe ya mwanamke mjane, lishe ya wazee, lishe na wale makundi yote yasiyojiweza. Huyu ndio mwanadamu. Lakini mwanadamu huyu ni huyu huyu anayetakiwa baada ya kuwaza makundi haya yenye uhitaji, wakiwemo watu wenye mahitaji maalum kwa maana ya walemavu, amrudie Mungu wake: ewe Mungu uliyeniumba mimi na vile ninavyoviona na vile ambavyo sivioni, mimi umenipa shibe siku ya leo, nalala nikiwa nimeshiba, mchana kutwa nimetembea nikiwa na afya njema, lakini umeniepushia na mambo mbalimbali, lakini wengine ukawapa mitihani. Na kuomba Mwenyezi Mungu neema yako hii ulionipa iwe sababu ya kuwahangaikia wenzangu wenye shida kubwa kuliko mimi. Huyu ndiye mwanadamu. Wakina mama, watoto wa kike wanatakiwa kuishi kwenye stara, na kwa maelekezo ya Qur'ani mwanamke akijistiri anapata thawabu. Natija ya pili ilikuwa inazungumzia umuhimu wa kuchangia damu salama kwa hiari. Kwa nini? Kuna ndugu zetu wanateseka hospitalini, kuna watu wanapata magonjwa yasiyokuwa na majina. Tuna ugawaji wa sadaka ya tende ambazo tumezipata kwa wadau wetu mbalimbali, lakini pia tunaitumia taswira hii kwa sababu ya kuwakumbusha wenzetu wenye uwezo, kuwakumbuka watu ambao tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu ambao mpaka sasa hawajui wataftari nini, hawajui watakula daku kitu gani. Tunawakumbusha wenzetu wenye uwezo wawakumbuke watu hao. Lakini pia kumuombea aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi ambao